There is a teacher where my children are going to school. Some teachers who have mentor. My child, I don't know what my child did. Then I went there. I was called. Now another again, I don't know what the child did. My wife went there, school. Then this teacher said that unless his father come, I said, I will not come. Mind your own business. I'm paying you money to teach the child. Don't bring nonsense. On Thursday, I can go to school to listen nonsense. I am paying you to educate them. They're stupid. Don't call me. If you want to call, sasa mimi niende nikae hapo kwa mwalimu aniambie nini? Ebu wewe imagine. Hello. Mwalimu mwenyewe atafikiria nini sasa? Unless he is stupid. Mimi nikae hapo nganga, mwalimu nieleze mambo ya watoto. Mimi mwenyewe naona ukiwa mtoto, naona ukiwa na pepo. Nikaambia mama mimi siwezi kwenda. Mimi sasa hata mwalimu wewe ni mjinga. Mimi ni hakuna kitu taniambia hii mtoto mimi nijue. Sijui wanapewa homework. Sasa niambie mimi akipewa homework nipeleke wapi? Nipeleke wapi? Watu wengine ng'ombe mno usije. Ile nile alikuambia jana ni gani? Ile walifanya jana sijui ya. Ile homework waliwaambia si. Ingine, a science project. Science project. Sasa, let me say, science project. Warimu saigine mkunywa chai. Iyo perekea mama yako.